lazima mnuyu afanye nini? Afinye. Kupepo kando kwa barabara bana. Economy imekuwa kali. Hebu mfie. Ukiona nikikuona ugali, I'm feeling strong. Yeah. I'm fingering the ugali now. Mtu anafinya ugali. Anakula kitonge. Anafinya, anafinya, anakula kitonge. Kitonge. Nyanya. Anafinya. Makizonga. Makizonga. Slow motion, man. Slow motion, guy. And a vina, and a vina.